Elia Baba, ojibuye kwa moto. Wewe ni Mungu Baba, wewe kimbilio la wenye haki. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimia kwa upendo wa Yesu. Ngoja kidogo. Kusema. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimia kwa jina la Yesu, Bwana asifiwe sana. Ningependa kukaribisha kwa kipindi hiki cha neno la kukutia moyo asubuhi ya leo, na naamini kwamba Mungu atakubariki, atakutenda mema katika jina la Yesu. Na nina neno ambalo nataka leo tujifundishe katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, na unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Neno la asubuhi leo ambalo tutajifundisha natoka katika kitabu hiki cha Zaburi 23. Neno la kukutia moyo asubuhi leo, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi alimfahamu Bwana kuwa ndiye mchungaji wa maisha yake. Na mimi ninataka kukutia moyo asubuhi leo uishi ukijua kwamba Bwana ni mchungaji wa maisha yako, na kama utamruhusu yeye atawale maisha yako, itakuwa jambo la muhimu litakalosababisha Bwana kukutenda mambo makubwa hata siku ya leo katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mfanye Bwana awe upande wako usiku na hata mchana. Mkabidhi Bwana majukumu yote, mkabidhi Bwana shughuli zote, mkabidhi Bwana mahitaji ya maisha yako mchana wa leo, na utabarikiwa na utaonekaniwa na Bwana, maana Bwana akiwa upande wako. Daudi alisema kwamba nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Watu wanategemea mambo mengi katika maisha. Wengine wanategemea madawa, wengine wanategemea mairisi, wengine wanategemea wanadamu. Lakini nataka kukujulisha asubuhi ya leo, unapoenda kwa shughuli za mchana, shughuli za siku ya leo, mfanye Bwana awe tumaini la maisha yako. Muombe Bwana na uachilie Bwana atawale maisha yako, atawale siku hii na kutangulie, na awe mchungaji wako. Maana akiwa mchungaji wako, hakuna silaha yoyote itakayoinuka kinyume chako itakayofaulu. Hata katika mabonde, hata katika mabonde ya uvuli wa mauti, dada yangu na ndugu yangu naye nitazama, usiogope. Kama Bwana atakuwa upande wako, atakupigania na atakushindania. Mungu akuonekanie siku ya leo unapoenda katika shughuli zako. Na kama haujaokoka, ingekuwa mzuri ufanye uamuzi kuzaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu, ili Mungu apate kukulinda na apate kukulinda na kukutawala na kukuongoza kama mwana wa ufalme wa Mungu. Nataka kusema kwamba Mungu akubariki na kuonekanie. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi mpendwa mtazamaji katika mikono yako wakati huu anapojiandaa kwenda shughuli za mchana wa siku ya leo. Ninaomba Bwana ukamtangulie, uwe mchungaji wa roho yake, utangulie mbele ya maisha yake ukimpigania. Ninajua maadui ni wengi kwa ajili ya maisha yake, wale ambao wanamtakia failure, wale ambao wanamtakia kutokufaulu ni wengi, lakini wewe Bwana ukiwa pamoja naye atashinda mambo yote katika jina la Yesu. Asanti kwa sababu utakuwa naye hata kazini, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Na Mungu akubariki. Ukitaka kutupata
kanisa letu ni la Full Gospel Churches of Kenya, Kandui, Palace Ridge. Unaingilia hapo na panda kidogo, tuko tu kwa barabara, utaona nyumba ya mabati hapo. Karibu tupate kushiriki pamoja na wewe, na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Tuna ibada za asubuhi Morning Glory saa 11 tu saa 12. Jumapili tuko na ibada ya kwanza inayoanza saa 1 mpaka saa 2:30, ingine inaanza saa 3, tunamaliza saa 7. Karibu na utabarikiwa. Katikati ya wiki ni ibada za lunch hour, unakaribishwa na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Mungu awe pamoja nawe. Amen.